hizi buju hakuna site inakuaga na viewership kubwa duniani kama hizo site za video za watu wazima. Na unashindwa kweli ni ma-aliens zinakujanga zina watch hizo vitu. Unajua kile kitu inasaidia kabisa kwa hiyo site ni nini? Ukishaona clear history kabisa. Unatoka kabisa. Na unajua vitu kama hizo tulifanya tukiwa wadogo, na kuna wengine bado wanaendelea kufanya hizi site. Kuna time ulikuwa unaona volume, kuna zile sheria. Kuna sheria lazima ufuate. Kuna sheria. Namba 1 hakikisha dirisha na mlango umetingwa. Kacha na ukaconfirm. Na ukaconfirm security tight. Hakuna light inaingia. Hata place ya mtu kuchungulia umefunika, kama nyumba hata ni ya mabati umefunika na Big G. Umeweka kabisa. Ama candle. Sasa tuingie sasa kwa kitu kenyewe. Tuingie sasa kwa machine sasa. Kwa machine yenyewe ile ambayo kwa TV yenu. The facilitator yenyewe sasa, alafu ukajiseti sasa. Mimi nakuambia pale umeenda kwa TV. Rule number 1, volume ni 0. Not 1, not 5, not 2, not 5. The sound effects don't matter. 0. You want to see the action. na sasa ikuwe mbaya stima zipote. Unajua ulikuwa unatumia DVD. Na DVD nayo. Na buda yako anakuja kusikiza ngoma za Munish pale. Hati walionena. Wakasema sasa buda yako ametoka. Ndio siku umekuja mapema. Right. Na unafaa uende ucheze ball. Na hii ball huwezi hata. So unaona wale hizi stima zikikuja mimi leo nimeshikwa. Na hizi movies za DJ Afro sasa babako amekataa usizione. Ndio tumesema tutaki hizo movies za DJ Afro. Juu yenyewe vitu zingine. Wewe utaona movie ya vita, ndio maana ulikuwa unaweka sauti 0 wasijue mnapigana, si ndio? Kweli. Babako akikupata umeanza kupigana vita, utakipenda. Utakipenda. Na labda hata ni deacon wa kanisa. Kweli.